basi ni wakati mwingine umewadia ambapo tunaenda kuomba ili kwamba tuweze kuanzia mkutano wetu wa siku hii ya leo. Tuombe juu ndiposa tuweze kuanzia mkutano wetu wa leo. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu shetu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tunapoenda kujifunza mafunzo yako, tuombe ukaweze kuwa pamoja nasi. Na ni kupitia jina tukufu la mwanao Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen. Naam. Naomba kukaribisha mwalimu wetu wa siku hii ya leo. Na akitoka, leo tuko na vipindi viwili na bado tuko na kipindi cha maswali. Mwenye atakuwa na maswali, karibu. Unaweza kuandika swali lako, unaweza kukuja moja kwa moja ukaweza kuuliza ama uandike. Karatasi itufikie, tunaweza kujibu maswali ambayo mtu ataweza kuwa anauliza. Mwalimu wangu, karibu. Nawetaka kuchukua nafasi hii ili tuweze kuingia katika neno la Mungu. Maana tumekuwa hapa katika siku ambazo zimerudi nyuma na mambo ambayo tulisema ya kwamba sisi Mungu ametuita ili tuweze kuweka mambo sawa. Maana dunia hii mambo ni mengi tu hayako sawa. Lakini nataka kutembeze tu ndani ya Biblia. Nikuonyeshe Mungu hakuna mpango gani. Maana watu wamepiga hatua kubwa na wanafikiria ya kwamba wako sawa. Unajua ukikaa nyumbani uwezi ukafikiri kama kuna mama mwingine anapiga chakula. Unakaa tu ukifikiria ni mama yako. Kwa hivyo basi unapokaa vile unakaa, tokea ujue watu mambo ya Biblia Mungu anataka tuweze kuyaelewa zaidi ya vile unaelewa. Mwalimu wangu, naam. Nisaidie Timotheo, tunaanza safari, nisaidie Timotheo wa pili 2:1. Maandiko inasemaje mwalimu wangu? Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza mwalimu wangu. Timotheo tulisema ya kwamba tuko na ujumbe wa pekee. Na ujumbe huu wewe ngojea. Tukitoka katika mji huu, wewe ngojea. Ukae ukingojea kama utausikia. Nitakwambia kwa nini. Mwalimu wangu, Timotheo wa pili. Huu ni cha Timotheo. Wewe wa pili 2:1. Wa pili 2:1. Inasema hivi. Basi wewe. Wa pili basi. Wa pili, Timotheo wa pili. 2 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi. Lakini wewe. 2:1. Timotheo wa pili. 2:1. Basi wewe. Kabla ya mambo yote. Timotheo wa pili 2:1. Timotheo wa pili 2:1. Inasemaje? Ama ni wa kwanza? Tunataka kuweka mambo sawa. Haya, kitabu inasema hivi. Inasemaje mwalimu wangu? Haya, Timotheo wa pili 2:1. Kwanza 2 mstari wa kwanza. Historia ya dunia tuliwaambia inafungwa taratibu. Na Mungu hataki historia ya dunia ifungwe kabla hujajielewa. Watu wengi hawajajielewa. Yesu akikuta leo kama hujajielewa mtiani. Mwalimu wangu soma. Haya, Timotheo wa pili 2:1 mwalimu wangu.
Haya, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:1 inasema hivi. Basi kabla ya mambo yote. Basi kabla ya mambo yote. Nataka dua. Nataka dua. Mungu anashauri ya kwamba kabla ya mambo yote. Anataka tufanyaje? Nataka dua. Nataka dua. Na sala. Na sala. Na maombezi. Na maombezi. Kwa watu wote. Kwa watu wote. Hivyo maana tumeombewa na mwalimu wa kwanza. Hata mimi utaniruhusu tuweze kuomba. Ili tuingie katika munakasha wa leo, tunaomba. Baba wetu kupitia kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa afya na afua. Tunashukuru pia kwa nafasi hii ambayo baba wetu wa mbinguni umetukilimia. Tunataka kuzungumza maneno yako katika taoni hili. Kuna watoto wako, Kristo ambao uliwaumba, na unataka kabla mlango wa neema hujafungwa, Kristo wajue ukweli wako vile ulivyo. Tunajua watu wengi wamedanganyika, Kristo, na wakaingia katika mtego wa shetani kupitia viongozi na hata kupitia wenye ambao wanafundisha. Kristo, neema yako nyingi watoshe, wafungue masikio, tena masikio ya kiroho, ili Kristo waweze kuelewa haya. Tuongoze, tulinde, tunakuomba uweze kuwa mwanzilishi wetu na mwisho wetu. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Alimangu. Naam. Mungu ametutoa katika sehemu hii. Kabisa. 1:10 Jeremia. 1. Je, Mungu ametutuma kufanyaje? 1. Jeremia 1 mstari wake ni wa 10. Maana Mungu alituma manabii kutoka zamani, si saa hii anaanza kutumana. Lakini je, wakati alikuwa anatuma manabii, aliwatuma wafanye kazi gani? 1:10 Yeremia. 1. Eh, 10. Eh, Yeremia 1 mstari wake ni wa 10. Alituma manabii waweze kufanya kazi gani? Mwalimu wangu soma. Yeremia 1:10. 1:10 inasema hivi. Inasemaje? Ah, inasema. Aha. Angalia. Angalia. Nimekuweka leo juu ya mataifa. Nimekuweka juu ya mataifa. Na juu ya falme. Na juu ya falme. Ili kung'oa. Ati? Ili kung'oa. Ili kung'oa. Na kubomoa. Na kubomoa. Na kuharibu. Na kuharibu. Na kuangamiza ili na kujenga na kupanda. Asikia kazi ambayo watu wa Mungu wamepewa ni kung'oa. Tena kung'oa ibada zisizojulikana na Biblia. Maana mwalimu rudia hiyo andiko. Inasema hivi. Watu lazima wajue kazi ya watu wa Mungu ni kufanyaje. Si kuja hapa mateke mateke hapa kama wampenda Yesu Luka Kibasai. Hiyo si ujumbe. Watu angalia saa hii, watu ni nyimbo tu, nyimbo tu, tena nyimbo za ajabu. 99 ya nyimbo zinazoimbwa hata makanisani itakusomea liza wale Biblia inasema. Mwalimu wangu soma. Inasema hivi. Tumepewa kazi gani? Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Angalia, nimekuweka juu. Ili kung'oa. Ati? Na kubomoa. Na kubomoa. Kuharibu. Na kuangamiza. Ili kujenga. Na kupanda. Asante mwalimu wangu. Sasa jana tukawa tukimejifundisha, tukawa tumepiga hatua, tukauliza je, niko Isaya mwalimu wangu. Tukauliwa, tukaulizana, corona imetoka wapi? Corona imetoka wapi? Watu hawajui. Na watu hawa ambao wanazungumza kuhusu corona, corona imeletwa na huyu mwanamke. Hii system hii naona hapa tunaichoma, hiyo ndio imeleta corona duniani. Lakini watu, jambo la kushangaza ni ya kwamba watu wengi hata hapa tauni hawajui hii ni nini. Hiyo ndio shida. Na saa hii corona watu hawajui iko na mpango gani, na itakuja kukuta watu kama hawajijui. Maana tulisema watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Mwalimu wangu, kabisa, nisaidie 22:29 Mathayo kwanza. 22:29. Watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Lakini watajulia wapi? Mtu akiuza akimaliza biashara, akienda kwa nyumba, anaingia kwa baba Sirada. Wewe utajua lini? Hii mambo hii yote iko kwa Biblia. Na nitakusomea saa hii. Uniambie wewe kama unajua huyu mwanamke. Na amekalia mnyama.
Na nikuambie hivi, huyo ndiye ameleta corona. Na wacha hivyo watu wanafikiria ati corona, corona, mambo inakuja. Mwalimu wangu soma. Mathayo. Mathayo. 20 na ngapi? 22, 29. 22, 29 inasema hivi. Andiko inasema. Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia kwa kuwa mwapotea. Hamuyajui maandiko. Ati mnapotea kwa sababu gani? Hamuyajui maandiko. Haya sasa mwalimu wangu. Tunauliza, Mungu anasema watu wanapotea kwa sababu hawajui nini? Maandiko. Mwalimu wangu sasa nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 24. Isaya. Mstari wa 3. 4 na 5. Tuulize Mungu, je, ni kwa nini tunaona laana ilikuwa kwa dunia? Saa hii kuna ugonjwa unaitwa corona. Kuna mwingine unashika wa mama, matiti, unashika wanaume, unashika watoto, ulani hakuna mahali unashika unaitwa kansa. Kansa. Kuna ukimwi. Yaani mnataka kuniambia Mungu? Ha. Kwa nini Mungu umeruhusu hii vitu? Soma, usikie. Isaia 24:3, 4:5. Haya 24:3. Andiko inasemaje mwalimu? Dunia hii na dunia hii inafanya tupu kabisa. Dunia hii itafanya tupu kabisa. Itafanya tupu kabisa. Kuharibiwa kabisa. Maana Bwana amenena neno hilo. Bwana amenena neno hilo. Inaendelea kusema hivi. Inaendelea kusema inaomboleza. Dunia inaomboleza. Inazimia. Ulimwengu. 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 Unadhoofika. Unadhoofika. Unazimia. Unazimia. Watu wa dunia. Watu wa kuwa dunia. Watu wa kuwa dunia. Watu wa kuwa dunia. Wanadhoofika. Wanadhoofika. Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Uende pole pole ati aje dunia imetiwa unajisi na watu ati nani ametia unajisi dunia imetiwa unajisi na watu wanaokaa asante yani watu wanaokaa duniani wameitia dunia unajisi kwa maana hii dunia Mungu hawezi kuinusuru hii dunia kama Mungu atainusuru labda watu wakubali kukaa kulingana mpango wa Mungu watu wako na shughuli za ajabu Mwalimu wangu, naam. Sasa Biblia imesema dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Sasa kwa nini? Sitoremuka na andiko. Haya na watu wanaoikaa. Kumbe watu wanaokaa duniani ndio wametia dunia unajisi. Haya toremuka na andiko usikie kwa nini? Wanaoikaa. Maana ati kwa maana ati kwa maana ati kwa maana wamezia sheria ati wameziazi nini sheria wameziazi nini sheria sasa nataka tuanze sheria ya kwanza wamebadili amri asante hiyo ndio laana inakula dunia watu hawajui alafu inasema hivi inasemaje mwalimu wangu haya acha tumalizie andiko andiko inasemaje Yeye ndio tufanye operation hiyo sasa. Inasemaje? Inasema kwa maana wamezia sheria, wamezia sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio maana? Ndio maana? Ndio. Hiyo sababu laana imeila dunia hii. Ndio laana imeikula dunia. Mwalimu wangu nataka tuanze amri ya kwanza. Tuone watu wameasi sheria kwa njia hipi. Maana Mungu amesema watu laana iliyo katika dunia iko kwa sababu watu wameasi sheria. Saa hii hapa ukiuliza watu ni nani wanapenda Yesu hapa hii town? Kila mtu. Nani anapenda Yesu? Utaona watu wanainua mikono. Hapa. Wacha niulize hiyo swali. Na lakini saa hii maana nimekuambia najua uwezi kuinua mguu wa nini mkono. Lakini saa hii ukiuliza hapa nani anampenda Yesu? Unaona watu wanainua mikono. Mpaka wale wote watainua mikono. Lakini sikia. Nisaidie 14 kwanza 15 Yohana. Yohana. Yesu alisema kama utamupenda, je, utafanyaje? Yohana. Saa hii wacha niulize hapa nani anapenda Yesu? Watu hawa wanainua wote mikono. Lakini hebu sikia Biblia. Yohana 14:15 mwalimu wangu. Inasema hivi 14:15. Hakuna mtu atainua mikono? Hakuna. Nikiuliza je, ni nani anapenda Yesu? Watu wote hizo watainua mikono. Sawa? Lakini sikia Biblia inasemaje kama anatoa maushuhuda za uongo. Kama unampenda Yesu,
Kama unampenda Yesu, ninajua utainua mikono. Lakini ebu jipime na maandiko ambayo anatoa 14:15 mwalimu. Ah, Yesu anasema hivi. Yesu anasemaje? Mkinipenda. Ajui? Mkinipenda. Eh? Mkinipenda. Eh? Mkinipenda. Eh? Utazishika amri zangu. Lakini hapa ukiuliza watu wanapenda Mungu wote mikono juu. Na tukifanya operation ya. Lakini tukianza kufanya operation ila mtu anataka. Tuanze mwalimu, nataka tuanze sasa. Haya tuone wewe na ninarudia tena. Mwalimu, mwalimu, Biblia imesema tukimpenda Yesu tutafanyaje? Tutazishika amri. Tukipenda Yesu, maandiko imesema tutafanyaje? Tutazishika amri. Tutazishika nini? Amri. Lakini saa hii ukiuliza hapa watu wote watainua? Wanainua. Sasa wacha tuingie operesheni. Wewe ujipime kama je wampenda Yesu. Haya 20 mwalimu wangu. Haya 23. Kutoka anza. Haya inasema hivi amri ya kwanza. Mungu alipeana sheria zake amri 10. Ili tuenende kwazo. Lakini watu wameziacha wakajitafutia njia ingine. Kwa maana laana inakula dunia. Watu hawajui. Waje tufanye operation. Mwalimu wangu soma. Haya, amri ya kwanza inasema hivi. Amri ya kwanza inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ati? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Angalia. Amri ya kwanza inasema ya Mungu. Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Haya. Tuanze kuangalia. Uone watu ambao wanaitwa waidi. Wanaenda saa hii wanaomba ng'ombe. Ng'ombe. Mungu amri yake ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Haya. Mwende, nataka ujipime kama unampenda Yesu. Maana hiyo imeangukia kwa waidi. Wacha tuone kama hapa tena kuna amri tumevunja ya Mungu. Maana mwalimu wangu soma amri ya pili. Amri ya pili inasema hivi. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ati? Inasema hivi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na watu wasikie wafunguke macho. Wafunguke masikio. Sasa maana hapa ndipo pako na mtihani. Maandiko imesema amri ya pili ni gani mwalimu? Usijifanyie sanamu za kuchonga. Ati usijifanyie nini? Sanamu ya kuchonga. Angalia sasa. Hapo ndio kuna kisukumukuti. Mungu halikataa watu wakichonga nini? Masanamu. Sanamu ni mfano wa kitu fulani. Musanamu ni mfano wa kitu fulani. Yeah. Basi Mungu akawa amekataa watu wakichonga nini? Wakichonga nini? Mifano. Mifano, sanamu yoyote. Lakini leo henda hii makanisa. Henda hii makanisa. Utakuta masanamu ya Maria, ya Yesu, na nikakwambia sisi atuja kuja kukufurahisha. Kabisa. Sisi atuja kuja ufurahie. Hebu niwaulize kuchonga Yesu. Wacha tuulize Yesu. Kukuchonga wewe Yesu. Maana tukiingia madhehebu tunaona umechongwa. Inafaa ama ifai? Mwalimu usiemuka na andiko. Ah, inasema hivi. Yesu hajawahi kubalia hata yeye achongwe, alikataa. Na hata mama yake aliye mzaa alikataa. Lakini saa hii unaona watu wamemgoja, wamemchonga Maria, wamemchonga Yesu. Hebu tusikie, wacha tuulize Yesu. Yesu, je, ni vizuri kukuchonga? Soma. Hapa inasema hivi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wale tano. Usijifanyie sanamu ya nini? Ya kuchonga. Maria ni wa kuchongwa. Kabisa. Yesu ni wa kuchongwa. Kabisa. Mwalimu telemuka na andiko. Ha, inasema hivi. Wala mfano wa kitu chochote. Na utofautishe mimi kusema na nini? Maandiko. Na maandiko kusema. Usiseme ati mchungaji amesema. Utofautishe mimi kusema na mimi kusoma.
Hizo ni vitu viwili tofauti. Kabisa. Haya soma mwalimu wangu. Tunatumia Biblia hapa ni maneno ya Mungu peke yake tu. Maneno yako weka kwa mfuko. Kabisa. Na ndio niliwasomea jana Mungu akisema ibada zilizo duniani ni za kutunga. Mungu hazijui. Soma. Haya inasema hivi, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Hapa mwalimu ndio nataka sasa. Yesu alijua ataumba mwanadamu na atakuja kuchonga vitu. Angalia. Angalia vile Mungu aliweka mipaka. Kwanza alijua mtu anaweza fikiria Mungu ako mbinguni amchonge. Alianza huko. Na nikuonyeshe Mungu alisema vitu vitatu: mbinguni, duniani na chini ya maji. Akaanza na mbinguni, akasemaje? Ah, akasema hivi. Nataka urudie tena. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Mwalimu unasoma vibaya. Kitu kilicho juu hapa duniani. Hapana, mbinguni. Biblia inasema duniani ama juu mbinguni? Mbinguni. Niulize swali. Yesu anakaa wapi? Mbinguni. Yesu anakaa wapi? Mbinguni. Na Biblia inakubali tumuchonge ama imekataa? Imekataa kabisa. Kwa nini? Maana imesema tusichonge kitu chochote. Kilicho wapi? Juu mbinguni. Ehe. Inaendelea kusema hivi. Siseme. Wala kilicho majini. Ati wala kilicho wapi? Majini. Mungu akashuka akaona mtu anaweza fikiria chini ya maji unaweza kuwa na samaki kubwa huko. Mungu akasema usichonge kitu chochote kilicho chini ya maji. Soma mwalimu wangu. Inasema hivi. Na wewe ukikosa kutofautisha mubidi kusema na Mungu kusema, utachanganyikiwa. Utofautishe mimi kusema na Biblia kusema. Hapa tumesema ni tunatumia kosolewi. Mungu hakosolewi. Yaani watu wanakosoa atibu. Haiya. Yaani watu waone wamepiga hatua. Watu. Yesu anarudi. Mwalimu wangu soma. Ah, inasema hivi. Utofautishe sana. Mhubiri kusema na maandiko kusema. Kusema. Haya mwalimu wangu soma. Ah, inasema. Usijisujudie wala kutumikia. Angalia. Na waje tuulize sasa. Tuulize Mungu, sanamu ni nini? Zaburi 115. Sanamu. Tuone ya Maria kama ni sanamu na ya Yesu. Haya, watu wamepiga hatua kubwa ya ajabu. Waje tuulize Mungu, sanamu ni nini? Zaburi 115 mstari wake ni wa kwanza, anza hapo mwalimu wangu. Zaburi. Nataka tujue je, sanamu ni nini? 50. Na 5. 115 ama Zaburi 115. Haya, Zaburi 115 inasemaje? Inasema hivi andiko. Zaburi 115 inasemaje? 115 mstari wake angani wa 3, sijui hapa inasema hivi. Lakini Mungu inasema hivi. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Ati Mungu wetu yuko wapi? Mbinguni. Na goja. Na wala ukichonga Mungu mwingine uweke hapa. Biblia inasema Mungu wetu hako wapi? Mbinguni. Alafu anasema hivi. Alitakalo lolote amelitenda. Sanamu zao. Ati sanamu zao ni fedha na dhahabu. Kazi ya mikono yao. Maria amechongwa na nini? Mikono ya wanadamu. Yesu amechongwa na nini? Mikono ya wanadamu. Soma mwalimu. Zina vinywa. Ati? Zina vinywa. Yesu ambaye amechongwa hako na kinywa. Kabisa. Maria ambaye amechongwa hako na kinywa. Kabisa. Lakini maandiko inasemaje? Haisemi. Burudia hapo ati viko na vinywa. Ziko na vinywa. Lakini? Sanamu zao ni fedha. Na dhahabu. Kazi ya mikono ya wanadamu. Alafu? Zina vinywa. Ati ziko na nini? Na vinywa lakini havisemi. Ule Maria anaweza kukusaidia? Hakuna. Soma. Hazisemi. Zina macho. Ati ziko na nini? Lakini hazioni. Zina masikio. Zina masikio. Lakini hazisikii. Lakini hazisikii. Zina pua. Zina pua. Lakini hazisikii. Lakini hazisikii.
Arufu. Azisikii arufu. Ehe. Mikono. Iko na mikono. Mikono lakini azishiki. Lakini azishiki. Miguu lakini azieti. Iko na miguu lakini azitoki. Wala azitoi sauti kwa koo. Wala azitoi sauti katika koo zao. Hapa ndio kuna mambo. Hapa ndio kuna mambo. Wazifanyao. Ati. Watafanana nazo. Wazifanyazo. Watafanana nazo. Eee. Watafanana nazo kabisa. Mwalimu wangu huo ni ushahidi wa kwanza. Wa kwanza. Ushahidi wa pili. Wa pili. Mungu hata Maria haja kubalia. Na nita kusomea saa hili. Watu. Na unaona vitu zinawekwa mpaka kwa shingo. Ninakuambia hizo ni ibada zilizoletwa na huyu mwanamke na huyu mnyama. Na ndugu zangu nikawasomea mwalimu wangu. Yeah. Mwenye hatapatikana kwa hii ibada ataona moto. Wacha niwaonyeshe sanamu ushahidi wa pili katika kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Ah, Kumbukumbu la Torati. 27 na 28. Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati. Ine. Sanamu, na nitakuonyesha. Mungu alianza kusema usijonge usifikirie ati Mungu ako na mguu mrefu umchonge, alikataa. Kwa akasema hata huyo Yesu usije ukafikiria ukamchonga. Lakini saa hii watu wamepiga hatua ya ajabu. Mungu hajawahi kubali. Akapeana juu, chini na maji. Kwani nini unajua itakaa mbinguni? Yaani watu soma usikie mwalimu wangu, soma. Ah, 4. Eh, 27, 6. Ama 27 27. Ah, 27 inasema hivi. Inasemaje? Na Bwana atawatu. Ah. Atawatwa. Na Bwana atawatwa. Eh? Atawatawanya kati ya mataifa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa. Nanyi mtasalia watu kidogo. Eh. Hesabu yenu kati ya makabila. Eh. Mutakapo pelekwa. Eh. Bali na Bwana. Eh. Na huko. Eh. Mutamutumikia miungu kazi. Mutaitumikia miungu kazi. Kazi ya mikono ya watu. Kazi ya mikono ya watu. Miti na mawe. Ati. Miti na mawe. Maria amechongwa na nini? Miti. Eh. Ama mawe. Wacha niwaonyeshe watu. Eh. Wacha niwaonyeshe. Na nikakwambia hivi. Mungu hajawahi kubali. Ah, inaendelea inasema hivi. Inasemaje mwalimu? Acha tumalize hii andiko. Maliza mwalimu. Na huko. Eh, mtamiliki miungu. Eh, mtamiliki miungu. Miungu. Mungu anasuki. Yaani Mungu anasikia kinyo unapoenda kupigia sanamu, kutumikia. Eh, kutumikia miungu. Kazi ya mikono ya wanadamu. Eh, miti na mawe. Miti na mawe. Ambao hawaoni. Eh, wala hawasikii. Maria anasikia? Hapana. Yesu anasikia huko? Hapana. Eh? Awali. Eh. Wala awanusi. Eh, Yesu wetu, Yesu wetu anayesikia ako wapi? 11:17. Yohana. Yohana. Yesu wetu anasikia maombi. Na Yesu kitabu ni cha Yohana. Si 11:17. 11:17. Yesu mwalimu wangu. Yeah. Sanamu, na ndio maana unaona, hebu kwanza mwalimu wangu kidogo. Eh? Eh. Yeah. Nataka kurudi hapa. Niwaonyeshe watu Mungu anawaita watoke kwa hii ibada ya huyu mnyama. Hii nilisema ni roba, hii ni kanisa. Na Mungu akinijalia, unajua ni nafasi huwa tunakosa, eh? Mwalimu wangu. Eh. Nisaidie kwanza 51. Mstari wake ni wa 6 wa Yeremia. Niwaonyeshe watu Mungu anawaita watoke kwa ibada ya uongo. Ibada ambayo ni ya kutunga. Mwalimu wangu soma. Yeremia 6. 51:6. 51:6 Yeremia. Inasemaje Yeremia? Eh, Mungu anaita watu wake kabla historia dunia itafungwa. Watoke ibada ya uongo. Na acha nikwambie. Na nikakwambia mwanamke huyu alileta mafundisho ya uongo duniani, hata akafundisha watu saa zinaanzaga saa 6 usiku, akaleta maibada za sanamu kanisani, akafundisha watu Maria anatuombea. Mwalimu wangu. Eh. Hebu nisomee 51. Ah, inasema hivi. Eh. Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kimbieni kati ya Babeli. Ili mtu aokoe nafsi yake. Aokoe ya Babeli. Ikatiliwe mbali. Eh. Katika uovu wake. Angalia. Eh. Maana. Eh. Ni wakati wa kisasi cha Bwana. Mungu anaita watu wake. Malipo. Wakimbia kutoka wapi? Babeli. Wa mwalimu wangu. Babeli hii. Babeli hii. Yeah. Imefundisha, yani ilikuja na mafundisho ya uongo. Ikaanza kwenda kusomesha wachungaji. Eh. Yeah. Ikaanza kuleta elimu ya kwenda kusomesha wachungaji.
Nataka niwaulize swali. Nataka niwaulize swali. Hapa ati mchungaji ili akuwe mchungaji lazima aende akasome? Lazima aende akasome. Ili ukuwe mchungaji lazima uende ukakae shule, usame Bible school. School. Ili leo na nani? Huyu mwanamke. Roma huyo. Hebu niulize Mungu. Wewe Mungu wa mbinguni ulikubalia tukasomeshwe Bible school ama ulikusudia tusomeshwe na nani? Wali wangu. Yeah. Tuchukulie zeta gani? Wacha tuulize Mungu. Maana saa hii ninaona watu, mtu akitaka kuwa mchungaji anaweka mfuko kwa mgongo? Kwa mgongo. Na kwa? Na kwa. Anaenda anasomea theolojia? Analipa mapesa. Ati anakuja kuwa mchungaji? Mchungaji. Hebu nikuulize, akikuja unafikiria atafundisha watu nini? Nikuulize, atafundisha watu nini? Atafundisha. Ana 11 wa wachungaji wa mshahara. Soma kwa Bwana. Tunaanza hapo. Mungu hajawahi ita wachungaji wake waende shule wakasomea Bible school. Kama iko Biblia hii. Kama iko akuje tumpatie bike. Mwalimu wangu soma. 11. Kitabu ni cha 11. Ni 11 ama ni 10:11? Kumi na moja. Mungu hajawahi kubalia watumishi wa Mungu waende shule wakasomea theolojia. Saa hii mtu akuwe mchungaji anaenda shule ati anaenda kusomea Biblia. Angalia. Watu wanaacha Roho Mtakatifu hapa. Wanaenda kusomeshwa na walimu shule. Hiyo si fundisho ya Biblia. Inasema hivi. Nani nakupuruvia saa hii? Soma. Hiyo imekauka hivyo na hii. Inasema hivi. Mtu wa mshahara. Mtu wa mshahara. Wachungaji wanalipwa nini? Mshahara. Ngoja, mchungaji analipwa nini? Mshahara. Brother hapo nyuma kidogo mwalimu wangu. Inasema hivi. Mwili. Mwili aje ila aibe. Mwili aje ili aibe. Akuchinja. Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Sasa tembuka hapo chini. Wawe na uzima. Hapo ulikuwa unasema? Mtu. Mtu wa mshahara. Ati? Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Ati wala si nini? Mchungaji. Ambaye kondoo si mali yake. Kondoo si mali ya nani? Mali yake. Kumbe analinda kondoo kwa sababu ya mshahara? Mshahara. Umuona mbwa mwitu akuja? Anakimbia kuja. Atamwacha kondoo. Angalia. Angalia saa hii dunia haina ujumbe wa kweli. Maana wachungaji tunaotengemea wameenda shule. Maana elimu yao nyingi ni pe. Kama mtu analipwa 60,000, mwingine 40, mwingine na wewe vile ni kazi. Mungu amesema mtu wa mshahara. Mwalimu rudie hiyo andiko. Inasema hivi. Mungu atawaita watu wake. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Ambaye kondoo si mali yake. Ati kondoo si mali ya nani? Kondoo. Mwalimu nikuulize swali. Kwa nini kondoo si mali yake? Kwa sababu yeye hata hapo hapo kwa sababu ya mshahara. Hawezi kuwa na ujumbe wako? Hawezi kuwa na ujumbe. Haya sasa acha tuulize Yesu. Wakati uliita mitume, uliwaambia wafundishwe shule, Bible school ama uliwaita wafundishwe na nani mwalimu wangu? Yeah. Tunaanza wapi? Wangalatia. Wangalatia moja. Haya tuanze hapo. Haya acha tuangalie. Ajabu. Ati watu wanaenda shule kukaa na kalamu wanangojea theology wasome. Uchungaji. Haya mwalimu wangu soma. Wangalatia moja. Biblia imesema watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko mwalimu wangu soma. Kabisa. Biblia ukasome. Yaani unaacha. Hebu kuja vijana wawili hapa. Kuja tu kijana wawili niwaonyeshe. Kwa mfano tu niwaonyeshe. Tuseme huyu ni roho wa Mungu. Huyu ni roho wa Mungu. Na huyu ni mwalimu wa shule. Angalia hata hiyo kitu kama inaingia kwa akili. Huyu ni roho wa Mungu mtakatifu. Anasema ukipiga magoti na ukitubu dhambi hapa na wewe atakufundisha. Lakini angalia saa hii mtu anaacha huyo roho anaenda badala ya kufundishwa na roho anaenda shule anaenda kufundishwa na mwalimu kama elimu ya shule. Wacha tuulize Mungu ndani kukaa mwalimu wangu. Haya sasa sasa usikie. Wangalatia 1:12. Wewe sikia kama Mungu anatushauri tuende shule. Sikia.
Unasema hivi? Inasemaje? Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu. Ati sikuipokea kwa mwanadamu. Hii elimu ya mbinguni hatukuipokea kwa nani? Kwa mwanadamu. Wala sikufundishwa na mwanadamu. Angalia, watu wanaenda shule kufundishwa na nani? Kwa mwanadamu. Watu wanaenda shule kufundishwa na nani? Mwanadamu. Lakini watu wa mitume wa Mungu watasema hawakuipokea kwa nani? Kwa mwanadamu. Soma mwalimu wangu. Wala bali mbali mbali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Atufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo. Ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Hapo chini inasema hivi. Maana mumesikia habari za mwenendo. Hebu sikia wangu. Wacha mwalimu. Biblia inasema hatukuipokea. Hebu rudia hiyo andiko kidogo mwalimu. Kwa maana sikupokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, lakini bali ufunuo wa Yesu Kristo. Sikuri, watu wanaenda kufundishwa na nani? Wanadamu. Lakini hapo watu wa Mungu walifundishwa na nani? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Haya, ushahidi wa pili. Ushahidi wa gapi? Wa pili. Mwalimu tuichukulie nyanja gani? Ushahidi wa pili tutautoa wapi? Katika kitabu gani mwalimu wangu? Tunaweza kuwa Wakorintho ni wa kwanza. Wakorintho. Angalia, Mungu hajawahi tumia hata watu ambao wamesoma. Ah, kwanza aenda 2 mwalimu wangu ni ngapi? Ni Wakorintho wa kwanza 2 10 12 ama 11 12 Wakorintho wa kwanza. Mungu atujalie. Mungu hatujalie. Yaani elimu ya Mungu uwezi kwenda kufundishwa na mtu. Ndio maana serikali hii system imepotosha watu hata sio. Na nitakuja kukufundisha watu saa hii, uliza hata hapa tano. Biblia imesema hii kikombe unaona hii imejaa uchafu na uasherati. Hata hapa tanda uliza watu siku inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. Yesu anazaliwa saa ngapi? Saa 6 usiku. Tunakuja polepole huko hatujafika. Mwalimu wangu sasa 25. Ngoja. Haya mwalimu wangu sasa. Haya angalia. Wakorintho wa kwanza 2:11. Sijui. Inasema hivi 11. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Ati? Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Ati roho atokaye wapi? Kwa Mungu. Kwa nini? Makusudi tupate kunyajua tuliokirimiwa na Mungu. Tuweza 11 mwalimu wangu. 11 inasema hivi. 11. 2:11. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Angalia. Sasa kama roho ndiye anafahamu mambo ya Mungu na anajulisha wenye wamekubaliana na Mungu, angalia watu wanaenda kusomea mashuleni. Haya. Ushahidi wangapi mwalimu? Watatu. Acha tuulize Yesu. Tunatoa ushahidi mpaka waine ukitaka. Acha tuulize Yesu. Wewe ulikusudia? Bwana Yesu, wakati Yesu alikuwa hii dunia, sikulikuwa watu wamesoma? Kabisa. Kwa nini hakuenda kuchukua? Alienda Kinara pale, akachukua watu waliokuwa wanateka basamaki. Watu hawakuwa wamesoma. Lakini saa hii atinaenda kusoma. Mtu anaweka kwa mfuko anaenda. Anaenda anaendea watu mafundisho ya uongo, mwalimu wangu. Acha tuulize mitume kwanza. Tuulize, je, Yesu mitume walikuwa wamesomea Bible school? 4:13 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. 4:13. Unitofautishe mimi kusema na Biblia kusema. Ninaona watu wamefanya salakazi za ajabu. Matendo ya Mitume. Mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 4:13. 13 unasema hivi. Mitume wanaweza kuwa walienda shule kusomea nini? Bible school. Soma. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Ati walipoona ujasiri wa nani? Wa Petro na Yohana. Kuwajua ya kuwa. Ati? Kuwajua ya kuwa. Na kuwajua. Na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Haiwe, unasoma vibaya. Walikuwa wamesoma theology. Hapana, inasema hivi. Kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Kwa hivyo mitume hawakuwa na nini? Na elimu. Wasio na maarifa. Wakamstaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa na nani? Walikuwa pamoja na Yesu. Asante mwalimu wangu. Hiyo imekauka. Huo ni ushahidi wangapi? Watatu. Ati watu waliona mitume wakifanya miujiza, wakafanya mambo makubwa, na wakuwa na elimu. Na wakuwa wamesoma? Na wakuwa
amezoma. Sasa hii naona watu wana ushahidi watatu. Huyo ni wangapi? Huyo umetosha. Mwalimu wangu nataka kutoa ushahidi wa 4. Unaweza watolea? Ati nataka kutoa ushahidi wa ngapi? 4. Haya, aenda wa Korintho wa kwanza 1:27-28. Wa Korintho ni wa kwanza. Moja. Tuone ati watu wanaenda kusomea Bible school. Ndio maana unaona Roma aliondokea watu wanadhani Mungu ako nao lakini aliondoka kitambo. Mwalimu wako soma. Wa Korintho ni wa kwanza 1. Wa Korintho wa kwanza 1:26-27. Bana ndugu zangu, angalieni mwito wema. Wenu, mwito wenu. Angalieni mwito wenu. Ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si hekima ya mwili. Ati si wengi walio na elimu ya nini? Hekima ya mwili. Si wengi wenye nguvu. Ati si wengi. Si wengi wenye nguvu. Si wengi wenye cheo. Ati si wengi wenye cheo. Si wengi wenye cheo walioitwa. Inaendelea na kusema bali Mungu alichagua mambo mapumbavu. Mungu alichagua mambo madhaifu, mapumbavu ya dunia. Angalia saa hii, ati mtu anaambiwa, unaona wewe Mungu anaweza kukutumia na ufanye mambo makubwa. Si hivyo watu wanaweza. Angalia watu ambao wamesoma, hata wakiingia kanisani, hata mtu akifundisha uasi, mtu hawezi kusema, maana ati anasema huyu amesoma, sisi hatujasoma. Mungu atumii hiyo vitu inaonekana na macho. Mzee uliye hapa, mama uliye hapa, Mungu anaweza kukutumia. Alitumia wamama, akatumia wazee, akatumia wote ambao wako na elimu. Ati watu wanafikiria ukisoma ndio Mungu anakutumia. Sahau kabisa. Mungu anatumia. Biblia inasema aje? Rudia hiyo andiko mwalimu wangu. Inasema hivi. Wewe sikia tu andiko vile Biblia inasema. Bali. Mungu aliyechagua mambo mapumbavu. Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia. Ya dunia. Awaibishe wenye hekima. Awaibishe wenye nini? Hekima. Alafu tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu. Vitu vidhaifu, kitu aje mtu aje soma ya dunia. Ili aviibishe wenye nguvu. Wewe unaona uko na madigirii zako. Mungu asemi, anasema wewe hata kutumia. Atatumia huyu ambaye anaonekana si hiki, si kitu. Na atafanya mambo makubwa. Mwalimu wangu soma. Inaendelea na kusema hivi. Inaendelea na kusema. Tena Mungu. Alivichagua vitu vinyonge. Alivichagua vitu vinyonge. Ya dunia. Na vilivyo dhaliwa. Vilivyo dharauliwa. Vitu ambavyo. Haviko. Vitu ambavyo haviko. Ili. Havitambulishe vile vilivyo. Havitambulishe vile vilivyo. Vilivyo. Vilivyoko. Walimu hiyo imekauka. Haina elimu ya kwenda kufundisha mambo ya Mungu, si ya kwenda kusomea biolojia. Watu ndio wameanguka. Ni kama watu, yani watu wamechanganyikiwa ya kutosha. Na ndio maana angalia saa hii. Nani alileta elimu ya kuambia watu masaa inaanzaga saa 6 ya usiku? Ngojea tarehe 25 ifike uone. Ngojea 25 ifolea hiyo andiko. Ifike. Wewe ngojea. 25 ifike. Ati Yesu anazaliwa saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Wacha tuulize Mungu. Mungu, je, saa zinaanza saa ngapi? Mwalimu wangu, naomba tuwatolee hiyo andiko tu. Ngadi mwalimu wangu. Yenye inasema, tarehe 25 nini kilifanyika? Mwalimu. Watu waache kuchanganyikiwa tafadhali. Unaonaje? Mwalimu, sawa. Lakini si okay. Unaweza endelea bado. Sawa mwalimu. Wacha tu kwanza tuulize. Wewe wakati unaenda kukojea Yesu azaliwe saa 6 ya usiku. Masaa ya Mungu hayadhangi saa 6 ya usiku. Ile ililetwa na serikali hii na system hii ambayo Mungu ametuambia tutoke Babeli. Haya, wacha tuulize Mungu. Saa zinaanza saa ngapi? Mwanzo 1:5. Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo. 1:5. Moja. Mwalimu wangu, 1:5 inasema hivi. Inasemaje? Biblia inasema hivi. Mungu akaita nuru. Mungu akaita nuru. Na mchana. Mungu akaita nuru nini? Mchana. Mungu akaita nuru mchana. Na giza akaliita usiku. Ati Mungu aliita mchana. Na giza akaita usiku akauita. Usiku. Giza akaita usiku. Mungu akaita lile. Inasema hivi. Mungu akaita nuru
Mchana hey. Nangiza akalita usiku alafu ikawa jioni hey. Ikawa asubuhi emisikia sila ti ikawa saa sita ya usiku Biblia inasema ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja ikawa asubuhi ikawa jioni siku moja siku moja lakini za hii watu wanaenda saa sita ya usiku usiku nani alileta hizo ibada mume na Biblia huyu mwanamke Nakwambia rafiki yangu ukipatwa unaamini hizi vitu. Nijikoni. Kabisa. Ati saa sita ya usiku Yesu anazaliwa wapi? Aya wacha tuulize Yesu ushahidi huo ni wa kwanza. Ushahidi wa pili. Mwalimu wangu. Yeah. Walawi 23 mstari wa 32. Walawi. Tuone kama kuna mahali Mungu anasema saa sita ya usiku. Watu wamefundisha mafundisho na nitakuonyesha. Unaona hiki kikombe huyu mwanamke ameshika hiki. Ndiyo maana mafundisho yote ya uongo inaendelea duniani imebebwa na Roma na hii ni kanisa. Haya mwalimu wangu soma. Ah kitabu ni cha Walawi 23 mstari wake ni wa 32. Ehe, maandiko yanasemaje? Kitabu ni cha Walawi. Tuulize Yesu, saa zinaanza saa ngapi? Kitabu watu Walawi 23 mwalimu. Kitabu ni cha Walawi. Mambo ya Walawi. Inasemaje 32? 30 na ngapi? 32 mwalimu. Inasemaje maandiko? Ngapi? 23 32. Ah Walawi 23. Tuulize Mungu, inaweza kuwa siku inaanza 23. Inaweza kuwa inaanzanga saa 6 ya usiku. 23. Na nikuonyeshe Mungu alikuwa ametabiri Mfalme mmoja, mfalme huu utakuja kubadilisha majina na sheria. Alikuwa amesema miaka ya zamani, aliona vile watu wakati wa mwisho watu watafuata vitu ambavyo ni za huyu mfalme. Watu wanaacha Mungu, wanafuata watu. Maana hata saa hii hapa tena waje hapa, mko chini ya huyu mfalme, na lazima kama unataka kwenda mbinguni mafundisho ya au ya huyu kaaba lazima ukubali kutoka. Kama si hivyo, wewe ngojea. Mwalimu wangu soma. Ah Walawi 23:32. 23:32 inasema hivi. Inasemaje? Itakuwa kwenu. Itakuwa kwenu. Sabato. Na kustarehe kabisa. Nanyi. Mutazitesa nafsi zenu. Mutazitesa nafsi zenu. Siku ya kwenda. Siku ya kenda? Inasema hivi. Siku ya kenda itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa. Ninyi mtazitesa nafsi zenu. Siku ya kenda. Na ya mwezi. Wakati wa jioni. Ai, wewe unasema vibaya kutoka saa 6 ya jioni. Kutoka saa 6 ya usiku. Tangu jioni. Hata jioni utaishika hiyo sabato. Mungu akasema siku inaanza jioni inamalizia jioni. Hiyo ni fundisho ya Biblia. Hiyo fundisho ya saa 6 ya usiku. Wacha sasa tuulize Mungu. Na hebu sikia. Wacha sasa tuulize Mungu. Wewe Mungu ukiwa mbinguni uliambia manabii kuhusu huyu mfalme huyu. 7:25 na Danieli mtumishi. Saba. Mungu aliongea na Danieli kitambo, akamwambia kuna mfalme atatokea duniani na atabadilisha majina na sheria za Mungu. Soma usikie. Haya, saba. Alikuwa ametabiri ufalme huu na ni wa Kiroma. Sikia vile alisema. Saa hii siwauliza watu Yesu anazaliwa saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Biblia haisemi hivyo. Anaanza saa ngapi? Biblia haisemi hivyo, lakini huyu ndiye aliletea watu. Nitakusomea kitabu kingine. Nani walileta mambo ya Yesu alizaliwa 25? Soma mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Ah, Danieli. Danieli 7:25. Wacha nipate Soma Danieli. Mungu alikuwa ametabiri miaka ya zamani ya kwamba kuna mfalme hatatokea juu ya dunia. Abadilishe majina na nini? Na sheria. Hata saa hii sabato niliwauliza, je, ninyi unaona watu wanaenda kanisani sadi? Nani alilete? Huyu.
Lakini Mungu alikuwa ametabiri kitambo tu. Alikuwa ameona watu watakuja kufanya vitu zao. Si zile zimeandikwa. Soma usikie. Kitabu ni cha Danieli. Niambia ni mimi ninavuta bangi ama ni nani? Mwalimu wangu soma. Danieli ngazi. 7:25 mwalimu wangu. 7:25 Danieli. Niulize ama ni mimi ninavuta bangi ama ni nani? Soma. 7:20 ngazi. Mungu alikuwa ameona kitambo. Ufalme huu utakuja kubadilisha majina na sheria. Soma usikie. 7:25 Yeye anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Aye ate nani atanena naye? Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Hai mwalimu yeye Mungu tutasoma. Angalia, Mungu alisema ufalme huu. Anasema utakuja kunena maneno kinyume cha aliye juu. Mungu akisema sabato ni lini mwalimu wangu? Jumamosi. Na leo anasema ni lini? Jumapili. Sante. Mungu akisema sabato ni siku gani? Sabato, Jumamosi. Na yeye anasema Jumapili. Akisema ubatizo ni kwa watu wazima, watu wakubwa, grow, watu ambao wanajielewa, watu wakubwa. Na yeye anasema watoto pia wabatizwe? Watoto wanafaa kubatizwa haiwezekanavyo. Mungu akisema watu wakikufa wanalala mbinguni. Wanalala. Mungu akisema hivyo. Mpaka siku ile. Na yeye anasema wanaenda mbinguni. Wanaenda mbinguni. Wanacheza na malaika? Mwalimu wangu soma. Naam, inasema hivyo. Urudie hiyo andiko. Naye atanena kinyume cha aliye juu. Ati naye atanena maneno ya naye atanena kinyume cha aliye juu. Atanena kinyume chake aliye wapi? Juu. Halafu naye atadhoofisha. Naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye atazia ataazimu. Naye ataazimu. Naye ataazimu. Kubadili majira na sheria. Haya, ati ataamini atakuja kubadili dini na nini? Sheria na majira. Je? Watu hawafunguki macho? Watu hata saa hii hawafunguki macho? Waone bila serikali hii ya mpinga Kristo ilileta mafundisho ya uongo. Kama gani mwalimu? Tumesoma tukaona ya kwamba watu hawastahili kuwa wanaenda kusomea nini? Biolojia. Biolojia hiyo si mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu. Mungu anaweza tumia watu haijalishi. Musa hakuwa anaongea. Hata hakuwa anajua kuongea. Akauliza Mungu, nitafanyaje mwa Mungu? Unanituma kwa president. Nikamwambia. Nikaenda kuongea aje, aliambiwa aje na Mungu. Kwani huko hakukuwa na watu wamesomea na biolojia? Wengi sana. Si kuna watu walikuwa na madigiri? Lakini aliambiwa aje? Nitakutumi. Enda. Si Mungu angemwambia Musa, ujui kuongea, rudi nyuma basi. Yeremia naye. Waje, Yeremia. Angalia. Mwalimu. Sasa hii serikali ikaleta mafundisho ya uongo. Ati Maria anatuombea. Wacha tuulize Mungu kwa Biblia, nani anatuombea? 2:1 waraka wa kwanza wa Yohana. 2. Maria anakuombea akiwa wapi? 2. Angalia vile watu wameaminishwa vitu za uongo na hawasomangi maandiko. Maria anakuombea ukiwa wapi? Maria hatakuombea saa hii. Maria anakuombea wapi? Na nasikia na wengine wanasema Maria hako mbinguni. Kama uko na andiko ya Maria hako mbinguni, leta hapa saa hii, si kesho. Leta hapa tufanye operation. Maria kama hako mbinguni, leta hiyo andiko hapa tusome. Hata uone kukinyesha. Hata utaona kukinyesha. Ati Maria hako mbinguni. Maria mudheu. Maria atuombee. Hakiwa wapi, angalia. Lakini nani anayetuombea? Wacha tusikie Biblia inasema ni Maria anatuombea ama ni nani? Maana kitabu niko nayo hapa inasema ati Maria mudheu nyawangai. Weke hata utuombee, atakuombea ukiwa wapi? Soma usikie nani anatuombea. Haya, kitabu ni cha 2:1 waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko inasemaje?
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko inasemaje? Wacha nifike pale kwa waraka wa Yohana. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko inasemaje? Tusikie kama Maria anatuombea. Watu wameamini vitu ambavyo haviko kwa maandiko. Sema. Inasema hivi. Inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mbili. Tusikie kama Maria kwa hapo. Soma. Mbili ngapi? Mbili mstari wa kwanza. Mwenye ako roho. Mwenye ako na andiko hadi Maria anatuombea hadi hapa mchana. Watoto wangu wadogo. Watoto wangu wadogo? Inasema watoto wangu wadogo. Nawaandikia. Haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi. Ati mtu akitenda nini? Mtu akitenda dhambi. Mtu akitenda dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Maria. Tunaye mwombezi kwa Baba Maria. Tunaye mwombezi kwa Baba. Nani? Naye. Yesu Kristo. Ati nani? Naye. Ni Yesu Kristo. Ati nani? Naye. Ni Yesu Kristo. Maria aliingilia wapi? Aki. Ati mwenye nini? Mwenye aki. Na Maria aliingilia wapi? Hakuna. Ushahidi wa pili. Mafundisho ya. Huyo ni ushahidi wa kwanza. Ati Yesu ndiye naye tuo? Tuombea. Ushahidi wa pili. 8:34 Warumi. Nani? Ati Maria. Maria anakuombea ukiwa wapi? Nani watu wameamini hata wa leo? Endelea kuamini. 8. Soma. Warumi. 8:34 Maria anakuombea. Warumi. Haya. Wewe saa hii ukikufa. Ukikufa wewe. Ninauliza swali. Wewe ukikufa leo, unaweza ombea mtu? Hapana. Hebu ni kuja hapa usikie. Uniambie kama watu ni mimi nimevuta bangi ama ni nani? Na Mungu mwalimu wangu utanisomea ile andiko nimekwambia kwanza Luka Mathayo 22:29. Hiyo andiko sitaacha kusoma. Mathayo. Watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Soma hiyo andiko usikie. Mathayo. Na Mungu alijua 22:29. Watu wanapotea kikundi maana walijua kufuata wachungaji. Mchungaji akisema Maria anakuombea unaamini. Mchungaji akisema twende huku unaenda. Ngojea. Walipo kusoma 22:26. Andiko la sita haja kusoma soma. Kwa nini watu watapotea hata mbinguni? Soma. Watu 22:26. Mwalimu utakaza mkono kidogo. Inasema hivi. Inasemaje? Inasema. Mathayo 22:29. Ina 29 inasema hivi. Inasemaje? Walipo uko na shida ya kuangalia ya kuhu. Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia. Wapotea kwa kuwa. Atimwapotea kwa kuwa. Hamyajui maandiko. Atimwapotea kwa sababu. Hamjui maandiko. Akalia. Wala. Uweza wa Mungu. Akalia vile watu mchungaji akisema ati Maria anatuombea unafuata. Wewe unajua aje? Watu utajua aje mchungaji akikugombea akikudanganya utajua aje wewe umejua unaenda kanisani kuangalia mchungaji. Kama kuna watu wamepotoa hii dunia niliwaambia ni wachungaji na Mungu anasema ameweka moto kwa sababu ya viongozi wanaopotosha kondoo zangu. Mwalimu wangu ninataka twende atua sijui tunachukulia njia gani mwalimu wangu. Mungu anasema yeye ni juu ya wachungaji wanaopotosha watu. Alia anakuombea akiwa wapi? Mwalimu wangu. Maria anakuombea. Maria alikufa. Na tutauliza Mungu saa hii. Si mimi nitakujibu, hapana, na wewe usinijibu. Tunataka tujibiwe na Biblia. Ati watu saa hii nilikwambia wanaweka Biblia kando na wanachukua tu vitabu vingine, kitabu cha ajabu ajabu. Kitabu cha ajabu ajabu. Unaona watu wanatumia makanisani. Ati kitabu Biblia watu wameweka kando. Angalia ni kanisa gani haina kitabu kingine kando ya mwongozo. Huo ndio ulikuwa uasi wa kwanza na uliletwa na serikali hii ya Roma. Mungu anaitana anasema huame mchana si usiku. Mwalimu wangu,
Sika ime. Hello. One, two. Sawa mwalimu. Angalia. Nataka nitoe ushahidi wa pili. Nani anatuambia? Nane ishirini na ngapi mwalimu? Nane. Malayo. Kitabu ni cha Mathayo. Ana Warumi mwalimu wangu. Hiyo umepotea umesoma. Warumi sasa nane. 34. Nani? Tuko Warumi. Nani anayetuambia? Tusikie kama Mungu anatanja mali hapo. Warumi. Na watu wakiambiwa ukweli, wanaandamana mpaka polisi kuomba msamaha. Kwa nini tusiongee uongo? Kwa nini tusiongee ukweli? Mitume waliongea ukweli na wakawa tayari hata kufa. Watu wajue ukweli na wakolewe. Kama mitume hawangeamua kumwaga damu, hata saa ile tungekuwa tumefikiwa na ujumbe huu. Na ni lazima hata sisi tukuwe tayari hata kufa kwa ajili ya watu wengine waokolewe. Watu watajua aje wamepotea. Yesu akikuja leo, kuna maana gani? Umeenda makanisani miaka ana nenda rudi. Yesu akikuja akwambia hukujui. Kwa nini? Ulifuata watu, hukujua hukufuata Biblia. Mwalimu wangu soma. Haya, Warumi. Nani anayetuombea? Warumi nane. 34, tusikie kama kuna mali hapo. 34. Maandiko inasemaje? Maandiko matakatifu yanasema hivi. 34. Inasemaje? Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu. Ati Maria. Ni Kristo Yesu. Ndiye atakaye kufa. Mwenye hako na maandiko. Ni mchana na taa hii inawaka. Naam. Maria anatuombea. Hakuje nimpatie mike. Awe kiongozi wa dini, awe mchungaji, siongopi, akuje nipatie mike. Akuje. Wewe sema. Haya, imesema hivi. Inasemaje? Ni nani atakaye hukumu? Moja, siombi mbili, naomba moja. Sema. Ni nani atakaye hukumu? Ni nani atakaye hukumia? Ni nani atakaye hukumia adhabu? Kristo Yesu. Ndiye atakaye kufa. Naam. Zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Ati tena yeye ndiye naye anayetuombea. Huyo ni Maria ama ni Yesu? Kuna Maria hapo. Mwenye ako na Maria akuja tusome. Kwa nini watu watapotea mbinguni? 7:27 si Maliko 7:6 mwalimu wangu. Maliko. Mwalimu. Maliko 7. Wacha nifike pale kwa Mungu. Aliona watu. Kitabu ni cha Maliko. Mungu aliona watu watafanya ibada tu. Ibada tu. Lakini Mungu hata ijua. Kwa sababu badala ya kufuata vile maandiko inasema watafuata watu. Hivyo hawa ndio walileta ibada ya Jumapili, niliwaambia hivyo. Na tukasoma kitabu pale kinasema, mwalimu angalia, ninakupea muda ufike 7:6 Maliko. Maliko. Ni 7:6 nimeshafika mwalimu wangu. Haya, soma usikie. Haya, Maliko 7:6 inasema hivi. Ibada ya Jumapili, hawa ndio walileta. Soma mwalimu usikie. Akawaambia, Isaia alitabiri vyema juu yenu. Ninyi wanafiki. Kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure. Ati? Nao waniabudu bure. Ati? Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ati waniabudu? Waniabudu bure. Ati wananiabudu? Wananiabudu bure. Ati? Mimi Mungu. Waniabudu bure. Wakifanyaje? Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wakifundisha mafundisho yaliyo mafundisho ya wanadamu. Hapa tulisoma kitabu kinaitwa Katekisi. Katekisi. Kabisa. Kakasemaje? Nike a Kristo twa vindo iye muthena wa mwiyai. Kuma. Kwa sababu. Twa wao. Wachuma. Niki. Hatu maa vendo yu mwena wa sabato. Matu wa wakena. Wachumwa. Nani alipea watu. Mwena wambe watu. Chukumu la kurekebisha Mungu. Nani walipea. Nani alipewa mamlaka ya kurekebisha nani? Mungu. Ya kurekebisha Mungu. Hatari sana mwalimu wangu. Hatari sana. Unajaribu kubadilisha mambo zenye Mungu. Wacha sasa tuulize. Kwa nini Yesu anatuombea? 7:25 wa Ibrania. Kwa nini Yesu anatuombea? Yesu akohai.
lakini Maria alikufa. Ati Yesu ako hai, Maria alikufa. Mwenye akona, mwenye hanajua Maria ako hai, siache forojo, aje na maandiko. Sisi tunatoa maandiko ya yule ako hai, Yesu Maria alikufa. Soma mwalimu. Haya, kitabu gani? Waebrania. Waebrania. 7:25. Kitabu ni cha Waebrania 7:25 mwalimu. 7:25. Maandiko inasemaje? 7:25 inasema hivi. Naye kwa sababu kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Aweza kuwaokoa. Hiyo. Inasema hivi. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Wao wamjuao Mungu. Kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombe. Nani huyo? Yesu Kristo. Nani huyo? Yesu Kristo. Lakini watu wanasema ni nani? Maria. Na ashakufa kabisa. Kwa hivyo Mungu akawa amesema sanamu zao ni nini? Za kuchonga, ni za fedha tu. Na wale wanaozichonga watafanyana na? Watafanana nazo. Amri ya tatu mwalimu wangu. Amri ya tatu. Amri ya tatu ya Mungu inasemaje? Amri ni ya tatu. Inasemaje? Kitabu Amri ya tatu. Kutoka. Mungu akawa amesemaje? Usitaje inasema hivi. Usitaje bure jina la Mungu. Amri ya tatu inasema hivi. Angalia nilishangaa adhabu kule kwa nini? Unasikia vijana wanaulizana utakula samaki. Unasikia na hapa kwa jina la Mungu. Jina. Haya soma. Haya, ya ine. Ya ine. Amri ya ine inasema hivi. Ya tatu inasema usitaje bure jina la nani? Inasema hivi. Ongopa jina la Mungu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako. Maana, Bwana hata muhesabia kuwa. Ana hatia. Mwenye? Mungu akilitaja. Nini? Jina lake bure. Ine? Amri ya ine? Amri ya ine inasema hivi. Hii ndio mtihani. Watu wengi wameangukia. Inasema hivi na watu wanasema tuache kuhubiri sabato, hawa kuhubiri sabato. Sabato ni amri ya Mungu. Kwani Mungu ako na amri tisa? Ako na sabato. Hii kinafanyanga watu wanasikia kama tunahubiri sabato wakati tumekuja hapa umesikia tukihubiri sabato peke yake. Tunahubiri sabato kwa sababu ni amri ya Mungu imeachwa nyuma. Watu wakafuata ya Roman papacy. Wakafuata ya Isa hapa. Wenye walileta ibada ya Jumapili. Kwa nini sasa tusiseme? Kwa nini tusiseme? Mwalimu wangu nisaidie. Huko. Haya soma. Tunaokoa watu na moto wa Jehanamu. Haya amri ya tatu. Amri ya sabato ni ya Mungu. Ile inasema hivi. Mungu mwalimu wangu. Wacha tuweke mzuri. Mungu hana amri tisa. Hapana. Ako na amri ngapi? Mwalimu wangu nisaidie. 9:9 Deuteronomy. 9:9. 9:9 Deuteronomy. Haya kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la kitabu ni kumbukumbu la Torati. Na kama anaijua si ukuje. 9:6. Kama Mungu anajua ibada ya Sunday si ukuje. Mike na iko hapa na iko na Mike. Kona wao. Na tulisema hata wachungaji tunawahitaji. Shida hatujawaona. Mwalimu wangu soma. Haya. Kitabu ni cha 9:9. Kumbukumbu. Inasema hivi. Maandiko inasema 9:9. Maandiko inasemaje? Na hapo nilipokwea mlima kwenda kuzipokea mbao za mawe. Ati mbao za ngapi? Za mawe. Nazo. Nazo ni inasema hivi. Na hapo nilipokwea mlima kwenda kuzipokea. Musa anasema alipokwea kwenda mbao za mawe. Nazo ni mbao za agano. Ati ni mbao za nini? Agano. Za agano. Bwana alilolifanya. Alilolifanya. Ndipo nikakaa mule mlimani siku 40. Siku usiku na mchana. Musa alipopanda mlimani, alipewa mbao ngapi? Mbili. Mwalimu swali, ilikuwa na amri
tisa ama kumi? Ilikuwa na kumi. Na sabato ilikuwa ndani ama ilikuwa nje? Ilikuwa ndani. Na sabato ile ilikuwa ndani ni ya Ijumaa ama ni ya Jumapili? Ama ni sabato mosi? Eh? Jumamosi. Sabato ni Jumamosi. Kutoka Shabani Edeni, sabato imekuwa ikipumzikwa kama ilivyoratibiwa kutoka mwanzo. Lakini watu wakakuja kuibadili? Kubadilisha. Watu wa Tanaraji. Watu wa Tanaraji. Mtu ana Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Ndio maana tumetumwa katika kikao hiki ili tuweze kuwaletea ujumbe huu. Na ujumbe huu hata sisi tunajua si wa kukubalika. Na atuombi ukubalike. Siku ya hukumu inakuja. Mungu ameweka kiti. Zaburi 9:7 mwalimu wangu. Zaburi anasema ameweka siku atakapokuja kuwahukumu walio hai na wenye dhambi, wenye hai na waliokufa. Mwalimu wangu soma. Zaburi 9:7. Zaburi. Mungu ameweka kiti chake. Kiti cha Zaburi. Mungu ameweka kiti chake cha hukumu. Ile niweza tunasoma hiyo, nikaribishe mwalimu aongee maneno mawili na tuweze. Sawa mwalimu wangu. So basi. Haya, Zaburi. Mwenye hapo na swali ajiandae. Mwenye hapo na swali ajiandae. Haje tupatie maiki. Haya mwalimu wangu. Zaburi ngapi? 9:7. Haya, kitabu ni cha Zaburi 9. Mstari wake ni wa 7. Zaburi 9. Maandiko yanasema 9:9. Maana watu hawajui kuna siku Mungu ameweka. Na hata anasema ameweka kiti chake. Zaburi 9:10 inasema ajili ya hukumu. Mwalimu wangu soma. 9:10 inasemaje? Nao wakujuao. Hapana. Zaburi 9:7. Haya, saba inasema hivi. Bali Bwana, bali Bwana atakaa milele. Ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Ati ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Sawa, tunaomba. Kama kuna mtu ako na swali ainue mkono. Kama kuna mtu ako na swali ainue mkono. Kabla hatujaomba. Kabla hatujaomba, mtumishi kuja uombe. Sisi kazi yetu ni kuweka mikono ati watu wa sehemu hii wasije wakasema hatukusikii. Hatukusikia. Mwalimu ongea maneno mawili na uombe, tuweke nyimbo mbili tatu tumalize. Haya, barikiwe sana watu wa Tanaraji. Tumekuwa hapa kwa masiku mingi tu, zimerudi nyuma. Umewafundisha mambo mengi. Na sisi tunawafundisha diposa muwe na ushuhuda wa kutosha ya kwamba mulisikia sauti lakini mukakataa. Sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Sasa tunaweza tunaenda kuomba. Sisi tumeweka kipindi cha maswali. Mwenye ako na swali anaweza karibia. Karibu kwa maswali. Na kama hakuna mtu ako na swali, sisi hatuna budi kuomba na kufunga mkutano wa siku hii ya leo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ishie juu mbinguni, uhimidiwe kuwa katika kiti chako cha enzi. Tuendapo kufunga mkutano wetu wa leo, Baba umeweza kutuongoza, ukatulinda wakati ambao umerudi nyuma. Siri yako yenye ilikuwa imefichwa na huyo mwovu shetani katika huu mji wa Tanaraji, umetupea wakati mwema kuifunua. Baba, tuendelee na kutupea ujasiri na nguvu ya kuifunulia watu wako siri yako. Nani kupitia jina tukufu la mwanao Yesu Kristo umeomba hata kuamini. Amen. Ready mode, line in. U-disc mode. Wakati wako wa kusikiliza. Next song. You.
Next song. Next song. Next song. Previous song. Next song. Tunaposoma maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, tunamuona Yesu Kristo alivyookoa na kubadilisha watu waliomfuata. Hata Paulo pamoja na mitume wengine wote walibadilishwa. Ni wakati wako wa kusikiliza kwaya hii ya Iringo wakiwa na wimbo wao wa anabadilisha.
Oh.
Thank you.